kwamba ilibidi nikimbilie kupata msaada. Nilikimbilia kwa daktari wangu, niliongea na familia yangu, niliongea na watu waliokuwa karibu yangu, kwa sababu niliona kama hii ni kweli na ikatokea nimepotea au nimekufa, niliwataka wajue ukweli na wajue ninachokipitia. Mwisho wa kumnukuu. Mtengenezaji akamuuliza, ulishai kuongea na wenzako kwenye grupu kuhusu hile? Akajibu ndio wanajua. Mtengenezaji akaendelea kwa kuwauliza, nyie mlivyosikia hili? Kabla hajamalizia, yule anayejibu sana akasema tulilia machozi. Kisha huyo anayesema alizishuhudia hizo email, yani Q, akaendelea kwa kusema hiyo hali ilimpelekea kuchoma sindano za mkononi kila mwezi kwa ajili ya afya ya akili. Walimwambia ana tatizo la schizophrenic na bipolar. Anasema alijipoteza kwa muda mrefu kutokana na hilo tukio, yani kama alichanganyikiwa. Anasema na kitendo cha kwamba kile alichokipitia hiyo miaka ya nyuma sasa hivi kinakuja kwenye mwanga, basi ni Mungu ndiye amefanya hili. Maana kama hivi vitu visingejulikana, pengine na yeye bado angeendelea kubaki na siri, maana asingeweza